napendwa na mmoja tu, mwenye mapenzi ya dhati, asiyejali ya watu. Mwangalie tuna vizuri usoni. Hapo muulize, je, uko sawa? Nani mkimwona anacheka na yeye, uko sawa? Bwana serious, leo nimefurahi sana mimi ni MC Pilipili. Washa washa mwenyewe kabisa, na leo nimejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye yuko ana enjoy, anacheka, anafurahi, kwa sababu ndio stendo comedy namba moja Tanzania na Afrika. Pia asanteni sana wazazi wa Bia Rusi, mmefanya kazi nzuri sana. Jamani, baada ya baraka hizo za nyumbani tunakotoka na zimeenda vizuri, hizo ndizo ambazo zimewaita watoto wetu na Kasaka na Saha wameshafika, wako pale. Sasa kabla ya kuana na Bia Rusi, kama ya patron na matron, naanza kwa kukaribisha hapa mameids wetu kwanza. Studio mtafutie mameids. Anacheza, anajinyo
kuonyesha hela serious. Yaani mtu anachoka hivi. Huko anasema huyu anatafuta nini? Alafu unacheza kama una dege dege hivi. Yaani unacheza mwili mzima una vibrate. Na mdada hapo uweze hata kumuomba namba ya simu. Sababu amuoneni uso kwa uso, serious. Yaani unaweza mtoa hivi mdada mnaongea, wimbo ukaanza, dada aonekane, serious. Studio, wadada wanakuwa hivi singeli. Wino, dada mnaongeana hivi. Ghafla kisingeli ikikazana, mama kasoro. Ninataka mwanangu akata. Namba ya simu. Huko hivi, unamwelekeza mshikaji wako, niko huko nacheza. Huko klabu ingia. Eh, niko na mke wangu. Mtu anaweza kanya mke wangu yuko wapi? Yuko hapa chini. Lakini wewe unapenda bwana. Ila hizo nyimbo tunaomba hata ikulu zipigwe. Maana ikulu hizo zikipigwa, kula manene, timua vumbi, timua. Naomba shuka. Asikina asante sana. Nimefurahi sana wote. Kwa ajili ya kucheza of course tumeenjoy. Sasa nataka nimkaribishe mwenye katoto kazuri. Yaani katoto kazuri nakaangalia mpaka mwenye najisikia kujifungua. Yaani mdada unaweza ukaangalia katoto kama hapa kama anajisikia mjamzito nini? Katoto kazuri. Hapo kitoto kama hivi hadi jina. Kitoto kizuri. Kuna namna ya kusahau. Anaitwa nani kwa nini? Na kina Kipa. Unaona Kipa? Kipa. Sio mtu kutoka huko na nini Chamazi, hawezi kuita Hiba. Yeye ni Hiba. Tena wanakuona hata jina hilo fupi bado ukinichana. Huyo ni Hiba au hii. Mtoto kioni kitu chenyewe. Akijua hata kama tunasoma namba, tumeenjoy tu. Atijini. Ukipata mtoto mdogo kama huyo, afu mzuri, utamkua kwanza umejifungua. Ile vile hapa kananiambia pia nimtambulishe mke wangu kipenzi. Japokuwa nimtambulisha mwisho lakini ndiye wa kwanza. Bibie Salha. Salha Kasanga. Mwana, of course, confidence hapa nayo kwenye introduction. Introduction very beautiful. Unatambulisha umejiachia. Nasikia nisingependa kupoteza muda wewe ndio mzazi mwenzangu. Wewe. Lakini yeye nimependa. Umemvuta. Sasa binti kama huyu mrembo kaenda hewani. Mtoto rangi anayo. Maana kwa rangi hii mtoto huyu akiwa ndani hata atanye sikuazime umeme mtoto anawaka. Naam. Maana sio unakuwa na mimi wako rangi yake tu kiongeani kila ukiona gunia la mkaa unamkumbuka mkeo. Sasa hivi mara yako ya kwanza umeona bibi harusi it was where? Au it was how? Kwa wapi? Nasema kwa tuko single twende. Nitajitahidi kulielewa. Alikuwa amesimama mimi napita na safari yangu ikaishia hapo. Yaani alikuwa amesimama wapi? Ilikuwa ni maeneo ambayo karibu na napotafutia riziki. Jamani karibu na unapotafutia riziki. Sasa wadada mlioko single na huko mwele mkasimama maeneo hayo. Kwa sababu na mimi nitapita. Sasa maeneo hayo maeneo gani labda? In short. Maeneo gani? Yaani tunapenda in short. Ili wadada ambao huko single au wanapo na kusumbua sumbua. Kesho asubuhi please ukasimame pale tuheshimiane. Ilikuwa kwa kuanzia maeneo ya Kamata pale. Kamata, Akiba na Posta. Posta kabisa. Waambie wasimame hapo. Posta, Kamata na Akiba. Sasa wewe unaenda kusimama Buju magengeni na